إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tunafahamu mengi aliyoyafanya katika dini hii na kubwa alipambana kwa ajili ya kutetea Uislamu na hakupambana kwa ajili ya mali au kupata ghanima na vyeo, bali alipambana kwa ajili neno la Allah liwe juu na kadhalika dini ya Allah iwe kipaumbele cha kila mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, leo tupo katika siku ya Jumaa, siku ambayo ni Eid, miongoni mwa Eid za sisi Waislamu, kwani imeitwa Eid kwa sababu ni siku ambayo inakuwa inajirudia, na hivyo basi zipo Eid ambazo zinapatikana kwa mwaka mara moja kama vile Eidul Fitr wa Eidul Adha, na zipo Eid ambazo zinajirudia kwa wiki mara moja kama vile siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana na kuangalia miongoni mwa aya au madalili za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka kwetu sisi ili tutambue uwepo wake na ili tutambue ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, anafahamu yale yaliyojificha na yale ambayo sisi kwetu hatuwezi kuyaona, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayajua na kuyafahamu na kuyaona, na hakijifichi chochote kwake yeye. Leo tutamwangalia mmoja katika wafalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa nabii, bali huyu alikuwa ni katika watu ambao wamepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ni mfalme ambaye ana uwezo mkubwa, akiitwa Dhulqarnain, kama ilivyokuja katika suratul Kahfi ikimuelezea kisa chake kwa urefu sana, lakini sisi tutaangalia baadhi ya nukta na yale ambayo yalimhusu na aliyoyapata huyu Dhulqarnain, mfalme huyu ambaye alizunguka dunia nzima, mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Na ndiyo maana akaitwa Dhulqarnain kwa sababu alifika kabisa pale jua linakozamia, na kadhalika alifika kabisa pale jua linapochongozea. Alipaona mwisho kabisa wa dunia, akawa uwezo huo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma atba'a sababa. Dhulqarnain alikuwa ana safari yake ya kutembelea dunia na kukagua baadhi ya hali za watu. Kwa hiyo akawa ameshika njia milima na mabonde na majangwa, akawa anatembea
hatta idha balagha baina as-saddain wajada min dunihima qauma, akafika sehemu moja akakutana na milima miwili. Katika hiyo milima miwili akakutana kuna watu, qauman la yakaduna yafqahuna qawla, tena watu hao walikuwa hawawezi kuelewa lugha yoyote zaidi ya lugha yao wanayoongea wao wenyewe. Walikuwa ni watu ambao hawajui lugha mbalimbali za kigeni, kwa hiyo walikuwa hawaelewi lugha yoyote zaidi ya yule ambaye ni mwenzao. Watu hao wakawa wametoa malalamiko yao kwa yule mfalme, kwa sababu alikuwa anafahamika anaitwa Dhulqarnain. Baada ya kufika hapo wakamwambia, qalu, wakasema, ya Dhulqarnain, ewe Dhulqarnain, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ard, hakika kuna viumbe wanaitwa yaajuja wa maajuja, hawa wanafanya ufisadi katika ardhi. fahal naj'alu laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, hatuwezi kukupa ujira wewe ukatutengenezea ukuta, ukatutengenezea kiziwizi, ili hao viumbe ya ajuja wa maajuja wasije wakatufikia na kutuangamiza na kutuharibia mali zetu na familia zetu. Kwa hiyo tunakuomba ewe Dhulqarnain tufanyie hivyo. Kama ilivyoendelea katika suratul Kahfi, aliwaomba vitu baadhi na akawatengenezea ukuta, kisha akasema hii ni kwa rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini itakapokuja muda aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala, hawa viumbe ya ajuja wa maajuja watakuja kufungua ukuta huu na watauharibu, na kisha wataingia katika dunia na kuifisidi. Sasa tutakiwa tuangalie hawa ya ajuja wa maajuja ni nani, wako wapi, na muda huu wanafanya nini huko walipo. Insha Allah Taala ndio tutakaoangalia hawa ya ajuja wa maajuja ambao ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, asili yao ni wapi na kama wapo wapi sasa hivi. Ndugu zangu katika imani, tutaanza kuangalia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo na yenyewe itatupa mwanga mtume amewazungumziaje hawa ya ajuja wa maajuja. Ni viumbe ambao walikuwepo zamani sana, lakini mpaka habari zao mtume alipozisoma alipata mfadhaiko na huzuni, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zainab bintu Jahshi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha yawman, aliingia siku moja katika nyumba ya Zainab ambaye alikuwa ni mmoja katika wake zake. Faz'an, tena mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huzuni, yaqulu, akisema la ilaha illa Allah, yani ameingia akiwa na huzuni na huku anatamka maneno haya, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wailul lil'arabi. Mtume akasema anguko kubwa la Waarabu limefika, au angamio la Waarabu limefika. Na hii aliongea la Waarabu kwa sababu ndio walikuwa wengi kipindi hicho, lakini hii inamaanisha kwamba binadamu wote maangamio yao yamekaribia. Min sharri qad iqtaraba, Waarabu na watu ambao si Waarabu wamekaribiwa na shari ambayo ni nzito, shari kubwa sana. Imenipa huzuni shari hiyo na kunifanya niwe mnyonge. futiha al-yawm, shari hiyo imefunguliwa leo. Min radimi ya ajuja wa maajuja, tena shari hiyo itasababishwa na vurugu na fujo, maharibiko watakayoyafanya viumbe hawa wanaoitwa ya ajuja wa maajuja. Hawa viumbe hawa watakuja katika dunia na kuivuruga na kuiharibu kabisa kabisa. Kwa hiyo nimepata habari zao, zimenitia huzuni na unyonge kabisa kabisa. Na akasema mithlu hadhihi wa haraqa biasbi'aihi, tena mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba hawa ya ajuja wa maajuja wamekaribia kabisa kuwafikia wanadamu. Tena akafanya vidole, akavibananisha vidole, kile kidole chake, kidole gumba, al-ibham wallati taliha, kidole gumba na kile kinachofuatia, akasema wamekaribia hivi, yani wapo karibu sana kufika katika ulimwengu alioko binadamu wa sasa, hao ya ajuja wa maajuja. Qalat,
Yule Zainab akasema, ambaye ni mkewe radhiallahu anha, qalat Zainab bint Jahsh, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hapa nuhuli, hivi tunaweza tukaangamia, wa fina salihun, wa hali ya kuwa sisi tuko na watu wema? Na watu wema mtume, wewe ni mwema, maswahaba wanatenda mema na watu wengine watatenda mema, hivi tunaweza tukapata adhabu ya hawa ya Ajuja wa Maajuja? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio. Hiyo shari ya hao viumbe itakapokuja haitachagua mwema wala muovu, wote itawakuta. Idha kathura alkhabath, lakini kwa sharti moja, itakapokuwa yamekithiri machafuko na machafu na mambo ya hovyo katika dunia, basi hao ya Ajuja wa Maajuja watakuja katika kuifisidi dunia, na hivyo shari hiyo itamfika kila aliyokuwa mwema na muovu. Hii inamaanisha kwamba hawa ya Ajuja wa Maajuja ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Watakapokuwa wamefika hawa, basi ni alama kubwa miongoni mwa alama za kiyama, kwa sababu alama za kiyama zipo kubwa na zile ndogo ndogo. Miongoni mwa alama ndogo ndogo ni kama zile alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema utawaona wanawake wakitembea sana peku, utawaona watu waliokuwa na hali ya chini tena mafukara wanashindana katika kujenga, kama ilivyokuja katika hadithi. Hata wale mliokuwa mnawaona na kuwadharau ni watembea peku, lakini watakuja kuzaa watoto, watakuwa ni wafalme, watoto watakuwa wakubwa katika dunia. Kwa hiyo hizi ni alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na alama hizo za wanawake kutembea sana peku na uchi. Kwa hiyo alama kubwa sasa ndo kama hizo za kuja Masihi Dajjali. Kadhalika watakuja hawa viumbe ya Ajuja wa Maajuja, na hawa viumbe ya Ajuja wa Maajuja watakuja baada ya kuwa tu huyo Masihi Dajjali ameshakufa na kuteketezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa ya Ajuja wa Maajuja watakapokuwa sasa wamefika katika dunia, muda umefika maalum, Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia sasa wameweza kuvunja ule ukuta ule aliotengeneza Dhulqarnain, ambao mpaka sasa wako wanaubomoa. Hao ya Ajuja wa Maajuja wanaubomoa huo ukuta, lakini kila wakikaribia kuumaliza wanachoka na kupumzika, wanasema tutamalizia kesho. Wakija kubomoa tena kesho, wanakuta huko mwanzo kabisa uko vizuri kama jinsi ulivyokuwa mwanzoni, haujaguswa kwa chochote. Kwa hiyo wanaanza tena huko, lakini akasema itakapofika muda maalum aliyopanga Allah, ukuta huo wataubomoa na kisha watatawanyika katika dunia hii na kufanya watakayoyafanya. Hao ya Ajuja wa Maajuja ni makabila mawili, na hao ya Ajuja wa Maajuja ni katika watoto au wajukuu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika tafsiri za ulama. Ibn Kathir anasema Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa na watoto watatu. Katika hao watoto watatu yupo mtoto mmoja anaitwa Yafith. Kwa hiyo huyo mtoto Yafith akawa amezaa hao watoto, wakawa ni viumbe wa ajabu, viumbe wa hovyo, ndio hao wanaitwa ya Ajuja wa Maajuja, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi pahala hakuna anayejua wako wapi katika dunia hii, ila wapo na habari zao zimeelezwa katika Qur'an takatifu. Akasema indama yakhruju ya Ajuja wa Maajuja, pindi watakapotoka huko waliko hao viumbe ya Ajuja na Maajuja, yashrabuna fil ardi bisur'atin, yantashiruna fil ardi bisur'a. Kwanza kabisa watatawanyika katika ardhi kwa fujo, kwa haraka sana. Wako wengi mno, wako wengi sana sana sana, idadi yao haijadhibitiwa maalum, bali ilivyokuja katika riwaya kwamba kila ya Ajuja mmoja hafi mpaka awe ameacha watoto 1000. Akishaacha watoto 1000, basi hapo ndiyo anakufa. Wengine wakasema apaka aache watoto 10,000 ndiyo atakufa. Kwa hiyo unaona ni wengi kiasi kwamba wao wenyewe walipo sasa hivi wanapandiana, wako mfano wa mawimbi. Yani wamepandiana kwa mistari, wanakosa mpaka nafasi za kukaa kwa sababu walivyokuwa ni wengi ya Ajuja wa Maajuja, na tutakuja kuona sifa zao hao viumbe. Anasema yantashiruna fil ardh, watasambaa katika ardhi kwa haraka sana, bisur'a, wayashrabuna ma'ul ardh, kisha watakunywa maji yote yaliyopo katika ardhi hii, kuanzia ya mito, ya mabwawa mpaka na mabahari yote watakunywa maji hayo, yawe masafi yawe machafu.
kisha watakuwa wakiwaua wanadamu, na kisha hao viumbe ya Ajuja na Maajuja watakuwa wakiwabaka wanawake, na kadhalika wakifanya kila aina ya uharibifu ambao unajulikana kwamba huu sasa ni uharibifu. Hao ya Ajuja wa Maajuja wataufanya katika ardhi. Hawatoacha chochote, hata miti watakula, matunda yote yawe yanaliwa yasiwe yanaliwa, wenyewe watakula, wanyama sijui mbuzi watafika wanavuruga na kutafuna, hao ya Ajuja wa Maajuja. Kisha wakishakuwa na hali hiyo sasa, fayazdadu hururihim, watajidanganya na kujikweza au kutaongezeka, watakaburihim, watajikweza na kujikuza, fayarmuna sihama, watarusha mishale ila samai, huko juu mbinguni, fataudu ilaihim, kisha ile mishale itarudi kwa wao, wa alaiha atharu dam, na ile mishale ikiwa na athari za damu, fitnatan wa balaan min Allah, lakini ikiwa ni fitna na mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakaowapa viumbe hao ya Ajuja wa Maajuja. Kwa hiyo mishale ile watairusha wakidhani imefika huko juu mbali kabisa, na kisha ile mishale itarudi ikiwa na athari za damu kama sehemu ya fitna kwa wao. Fayaquluna, kisha watasema takabbura, wakiwa wanaongea kwa kiburi, qaharna ahla al-ardh, kwanza tumewaangamiza na kuwateza nguvu watu wa ardhi. Wanaongea kwa kiburi. Angalia ni wanadamu, tumewatafuna, tumevuruga kila kitu chao, ustaarabu wao wa maisha wote tumevuruga, kila kitu tumeharibu, tumewashinda watu wote wa ardhini. Wa alauna ahla as-samaa, na kisha tumewateketeza watu wa mbinguni kwa sababu tu wameona ile mishale imerudi na damu, kumbe wamepewa fitna tuna Allah, na huko juu ule mshale haujaua kwa chochote wala kudhuru kitu chochote. Kwa hiyo walifanywa hivyo kama sehemu ya fitna. Wataongea kwa kiburi sana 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 sana. Na hao ya Ajuja wa Maajuja baada ya kufanya ufisadi huo, tuwafahamu sasa sifa zao, ni viumbe wa aina gani, wakoje, kama tutakapokuja kuona katika hotuba yetu ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa awjadana min al'adam. Zanguni katika imani, tunaendelea kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ana uwezo ambao hauna mfano. Uwezo wake hauwezi kupingwa na yoyote, kama ilivyokuja katika suratul Buruj, fa'alul lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya kila atakalo, hakuna wa kumziwia wala kumbuguza. Kwa hiyo tunatakiwa tumche sana Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna uwezo wa kupambana naye. Tunaendelea kuangalia hawa viumbe ya Ajuja wa Maajuja ambao ni aya na ni dalili kubwa ya kiyama. Watakapokuwa wamefika tayari patakuwa hakuna tena mambo mengi katika dunia hii, bali itakuwa ni kiyama kimeshakaribia kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuombe sana tusifike zama hizo kwamba eti tuwaone hao viumbe wakoje. Hapana, ni viumbe ambao kuwaona kwao tu ni shari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama yawezekana kufa kabla muda huo haujakufikia, ni bora kwako kuliko kuwakuta na kuonana na hao viumbe au kuonana na Masihu Dajjal. Wanaitwa ya Ajuja wa Maajuj, ni viumbe wengi sana ambao anasema sifa zao, a'yunuhum saghiratul hajmi, macho yao ni madogo, macho madogo sana, tena macho yao hayo yamevimba kwa juu. Kwa hiyo ni macho madogo mno ambayo yana rangi nyekundu kwa ajili ya ukali. Wujuhum aridha, pia nyuso zao ni pana. Sifa za ya Ajuja wa Maajuja, nyuso zao ni pana sana, wala si nyuso zembamba kama za binadamu wa kawaida. Hapana, nyuso zao ni nyembamba, tena na wao ni wafupi, kasira, ni watu wafupi sana, wadogo wadogo hivi, vimo vyao vifupi, lakini wana nyuso pana kabisa. Ghalidhatun, na nyuso zao zina chuki na hasira daiman, muda wote. Hawajawahi kucheka hawa viumbe, wao nyuso zao zimekasirika na kali kabisa kwa ambaye atakayezitizama. Mustadiratun, na nyuso zao ni za duara, wala si nyuso ndefu zilizochongoka kama za binadamu wa kawaida, bali nyuso zao zimekaa mfumo wa duara. Kathiratul lahmi,
tena nyuso zao zikiwa na nyama kubwa kama ngozi ya kiboko, yani nyuso zao zimejaa nyama kwa unene, na kadhalika ni nyuso zilizokuwa pana na zenye duara. Uyunuhum saghiratun anfuhum qasiru unufuhum qasr, anasema pua zao ni fupi, ma'astiwa'il arniba, nyuso zao pua zao hizo ni fupi lakini zimeungana na mdomo, yani ni pua ambazo zisizokuwa na hii chongoi, hii pua yao yani haina ule mfupa ule, yani ni pua ambazo zimelala katika nyuso zao kiasi kwamba hazina ile nundu ya kujua kwamba hili ni pua, ni pua ambazo zimekaa kama vile za soko. Kwa hiyo ndiyo sifa yao hayo viumbe ya Ajuja wa Maajuja. Wa ghaldhuha yasnauna ni'alahum, pia hao ya Ajuja wa Maajuja miongoni mwa sifa zao wanatengeneza viatu vyao minash'ari, kutokamana na nywele zao. Hawana ustaarabu wa maisha, hawana wembe wala mashine za kunyolea nywele zao. Kwa hiyo wao wanaishi hivyo hivyo kwa fujo na vurugu. Kwa hiyo mpaka kiasi kwamba ndara zao, viatu vyao ni zile nywele zao, kwa sababu zimekuwa ndefu sana. Au annahum yutiluna sha'rahum, kwamba wao wanalefusha nywele zao hatta taswira atrafuhu inda arjulihim, mpaka zile nywele, ncha za zile nywele zinafika katika nyayo zao za miguu. Kwa hiyo wanakuwa wanakanyaga kama viatu vyao. Bimaudhi'in na'li min tulihi au udhunihim. Kwa hiyo unaona hawa ni viumbe wa namna gani. Lakini pia kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba masikio yao ndiyo tandiko na sikio lingine linakuwa ndiyo la kujifunikia. Wao hawana tandiko wala nini, bali masikio yao ni makubwa kiasi kwamba anatandika sikio moja, lingine anakuwa anajifunikia. Hawa ni ya Ajuja wa Maajuja, na huko waliko wapo kama mawimbi, kama ilivyokuja katika suratu Al-Kahfi kwamba baadhi yao wanawapanda baadhi na baadhi yao wanawapanda baadhi, kisha wakikaribia kudondokea kule katika ule ukuta wanaporomoka wote na wanaanza mwanzo. Kwa hiyo bado ni himaya Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi wanadamu, ila itakapofika muda maalum atawaachilia na kuwafungulia watawanyike katika ardhi hii, na watafanya kila aina ya fujo kama tulivyoona hao ya Ajuja wa Maajuja. Baadhi ulama qalu, baadhi wanazuoni wakasema wapo katika nchi ya Uturuki, na baadhi yao wakasema la yu'lamu, hawajulikani walipo, wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua amewaficha wapi. Na hii ndiyo asahu, ndiyo kauli yenye usahihi kabisa. Hakuna anayejua kwamba ya Ajuja na Maajuja wako wapi, bali ni habari ambazo zipo katika Qur'an na tunatakiwa kuziamini ilzaman, kwani ni jambo la lazima kufanya hivyo. Kwa hiyo nas'alullah salama minhum, tunamwomba Allah atujalie salama kutokamana na vitimbi vya hao ya Ajuja wa Maajuja, viumbe hatari kabisa ambao watakuja kuifisidi ardhi na kuiharibu na kuivuruga kabisa, na mtu atakuwa analia na kutamani laiti kwamba angekufa hapo kabla asingekutana nao hao viumbe wafupi wenye nyuso pana na pua zao ni fupi kabisa, tena na wao ni wafupi ila wana nywele ndefu na ndio wamezitengeneza kama viatu vyao. Ni wakati gani hawa ya Ajuja na Maajuja watakufa? Anasema sayatamutuna ya Ajuja wa Maajuja jami'an min daudi au min dudi. Hawa ya Ajuja wa Maajuja itakapofika muda maalum, watakapokuwa wameshafanya ufisadi na vurugu katika ardhi, watakufa kutokamana na wadudu wale minyoo. Yakhruju min wara'i ru'usihim, minyoo hiyo itakuwa ikitoka katika vichwa vyao, kule katika michogo yao ndiyo patakuwa panatoka minyoo ile minyoo ambayo inakuwepo katika mnyama aliyooza. Watamla'u juthathahum al-ard, na ile mizoga ya wale ya Ajuja wa Maajuja itajaa katika ardhi na kutapakaa. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani watakapokuwa ni wengi, kiasi kwamba kila sehemu ya ardhi hii basi wao watakuwa mizoga yao imetapakaa, na hii itakuwa ni balaa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa hao ya Ajuja wa Maajuja, na watakufa kwa minyoo hiyo itakayokuwa ikichomoza katika vichogo vyao, na mizoga itakuwa ikinuka katika dunia nzima na kutapakaa kila sehemu. Fataakulu minha alhayawanat, basi mizoga ile italiwa na wanyama, hatta tasbiha samina,
mpaka mnyama aliyekuwa mwembamba atajikuta ameshakuwa mnene kwa ajili ya kula hao mizoga ya hao ya Ajuj wa Maajuja. Wa hum aktharu ahlun nari yawm alqiyama, na ndio watakuwa viumbe wengi katika shimo la moto wa jahannam kuliko wanadamu. Kwa hiyo unaona ni wengi kuliko paka sisi binadamu, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya ya Ajuj wa Maajuja, kila mwanadamu mmoja anakadiriwa kuwa ya Ajuja zaidi ya 1000. Kwa hiyo ni wengi kiasi kwamba hatuwezi kudhibiti wala kuweza kupambana nao. Nasallallahu salam, tumombe Allah atupe salama. Na hizi ni habari ameziweka kama dalili na mazingatio kwetu sisi Waislamu, tumjue ya Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe wengi tunaowajua na tusiowajua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قوموا إلى الصلاة.